Vema TV. Ebwana mimi naitwa Mashati 47 ni mtangazaji wa Vema TV. Ebwana ushauri tu subscribe channel hii iwe wa kwanza kunapata habari zetu. Yani ni habari zote. Yes, zinapatikana hapa ndani ya Vema TV. Ebwana stories zinazozidi kuzungumzika au kuongeleka ni stories zinazomhusu msanii wa nyimbo za asili afahamika kwa jina la GUDE. Huyo msanii yupo na anazidi kuachia mapini mapya, yani nyimbo mpya. Na hivi ninavyozungumza na nyimbo kama nne zinafanya vizuri na zinafanya poa kabisa. Kuna watu wamezusha kwamba amefariki lakini sio kweli. Ni story ambazo zinazungumzika tu mtaani. Hizo hapo ni sifa za Wabongo, yani wa Tanzania. Mtu anapofanikiwa au anapozidi kuwa juu na watu wanazidi kumtangazia kifo. Hii hapa sio mara ya kwanza, ni mara ya pili, na kuna wengine wanaozusha kwamba eti anaumwa. Bwana subscribe channel hii na uwe wa kwanza kunapata habari zetu. Naitwa Mashati 47. Cha kukushauri tu rudi nyumbani ukafanya masuala ya msosi, ule ushibe, usubirie ugali wa mama, sio kusingizia watu wamefariki. Asante sana. Na kama umenuna, basi pita hivi. Vema TV.